Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Leo tunajifunza tu kitu kimoja. Tunajifunza kwamba jini mkuu wa majini yote duniani anaitwa Abu Sufyan. Huyu ndiye mkuu wa majini ambaye alimdanganya Mtume Muhammad huyo mkuu wa majini akamdanganya Mtume Muhammad, akawadanganya Waislamu kwamba wapo majini wazuri na majini wabaya. Kiukweli majini wote walikuwa ni malaika walio hasi. Sasa huyu mkuu wa majini akamdanganya na yeye pia akalagaika. Yaani sana wewe mtu anaweza kukudanganya na wewe kufanya nini? Ukakubali. Kwa ndio maana hata Waislamu wanaomiliki haya majini yanawapelekea matendo mabaya. Ndio maana unaona Waislamu wengi wao wana sadaka za kuchinja kama kondoo, mbuzi, wanakuwa wanamchinjia huyu mkuu wa majini. Ndio maana haya majini yangekuwa ni ya Mungu, hayawezi kuhamasisha wewe katika kuua watu. Haiwezi kuhamasisha wewe uweze kuyatumikia na baadaye kufanya nini? Yakakuua na wewe. Ukitaka kuyatambua kama yenyewe ni giza, liamini jina la Yesu, umwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu uende katikati yao, katika ulimwengu wao, ukemee kwa jina la Yesu. Ndio maana unashangaa haya majini kwanza yanawaongoza Waislamu wengi, waangalie wanaimba manimbo ya kidunia, mambo ambayo yampendezi Mungu. Lakini katika kuiba yale mambo ambayo yampendezi Mungu, huyo Muislamu hawezi kutengwa. Ikitokea Muislamu akaokoka, akampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, akachana na hayo majini. Sijasema kwamba ni Waislamu wote, wapo baadhi ambao wanasimama katika kweli ya Mungu, ila wengi wao wapo kwenye hilo kundi kwa sababu mtume wao alidanganyika na wenyewe wanaamini kwamba kuna majini wazuri. Ila wakishakubali majini yakawa ndani yao, yanaonyesha mambo ya mauaji, mambo ya dhambi, zinaa, uasherati, wizi, uongo, uvivu, mambo yote mabaya na uchafu ambao hayampendezi Mungu. Ila akikuka akaachana na hayo mambo, akampokea Yesu, wale Waislamu wenzake wanampiga vita. Lakini Waislamu hao wenyewe hawampigi vita yule ambaye ana majini ndani yake. Ila wakigundua mtu ana majini, wale wakuu wengine wao ambao wana majini wanachukua yule mtu wanamuendeleza